Yapa ni jamii na maendeleo, mimi naitwa Erasto Mashauri. Kwenye moja kati ya story kuu za entertainment leo, msanii wa Bongo Flava kutokea pande za nchini Tanzania, Shilole, amesema nje ya ndoto yake ya kuja kuwa mbunge, analo ombi lingine kwa Rais Maghufuli, ambapo wakimuona anafaa basi walao wamteue kuwa mkuu wa wilaya, maana anaamini kuwa uwezo wake wa uongozi anao. Shilole amenukuliwa akisema, napenda kuwa mbunge, lakini kabla ya kuwa mbunge, ninalo ombi kwa Rais wangu Maghufuli. Licha ya kwamba sijasoma nimeishia darasa la saba, lakini nina akili na nina uwezo kuongoza watu. Akinifikiria akanipa UDC, nitampa matumaini makubwa na kuwajali wananchi wake. Mwisho wa kunukuu alichokizungumza Shilole. Lakini pia akaendelea kwa kusema, napenda niwe DC. Maghufuli mimi sijasoma lakini nina akili na ninaweza kuongoza watu. Joketi nampenda, anafanya kazi bila kuchoka. Hajifikiri yeye, bali anafikiria jamii isogee. Napenda niwe kama Joketi, anapambana sana hata Rais akimuongezea nafasi ampe nafasi nyingine ambayo anaweza kusaidia jamii. Mwisho wa kunukuu alichokizungumza Shilole leo kuhusiana na ombi lake kwa Mheshimiwa Rais kwamba anapewa hata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya. Hizo ni moja kati ya stories za entertainment leo. Hapa ni jamii na maendeleo. I'm out.